wakili na huyu bwana Degwa ni wakili. Tumesema siku 60 zimekwisha. Hakuna askari polisi hata mmoja ameshikwa aliyepiga watu risasi hapa. Na leo tunaambia haipoa. Kama mmeshindwa na kazi, polisi wa Kenya, sisi tumesema kama hakuna haki kwa mahakama Kenya, tuko tayari kwenda ICC kupigania haki ya wananchi. Sisi tunasema hivi, IG Kome, tunajua ulikoma kuwa IG wa polisi, lakini hiyo haitoshi. Wewe na bwana Bungei mliwa watu wa Githurahi, mliwa watu wa Nairobi. Haitoshi ya Kome tuane nyumbani. Tunataka bwana Kome, bwana Ruto, bwana Bungei. I am Jambo. Kalonzo yupo, hayupo? Kalonzo yuko sawa, hayuko sawa? Kalonzo yuko fiti, hayuko fiti? Wacha niwakumbushe watu wa Githurahi. Nyinyi mliambiwa mtaunda serikali ya hasura. Mumeunda hiyo serikali. Mliambiwa mtaweka pesa mfukoni. Mumeweka pesa mfukoni. Mambo ni mangapi? Mambo ni Kalonzo ama Ruto? Mambo ni mangapi? Mnataka serikali ya ukweli ama serikali ya uongo? Serikali ya ukweli ama serikali ya uongo? Nikimalizia, Ruto Rais, all the time. Ruto Rais, Ruto steals, and all the time. Ruto kills, and all the time. Wapi nuru ya Kalonzo? Ushuru ukipanda kwa mafuta ya kupika, ushuru ukipanda kwa sukari na mchele na kila kitu, sisi tunasema waliopanda juu ya mti na Zakayo, tukate mti tusikate? Tukate tusikate jamani? Tukikata hiyo mti, tukakata mti waanguke na Zakayo. Mnatunga mkono? Mnatunga mkono? Nataka tuweze kusikia kwa bwana Kioni aweze kuwasalimu sana. Mkutano kesho, sijui kesho ama jioni, na wanafunzi wa chuo vikuu pale KICC. Na tunajua mambo ya Zakayo ni uongo. Kwa hivyo wamepeleka uongo kule KICC. La muhimu ni hili. Sisi wa Kenya lazima tuugane na tukatae mambo ya Zakayo kuiharibu mambo ya elimu Kenya hii. Kwa sababu bila elimu hatuna kesho ya watoto wetu. Na hilo ni jambo ambalo ametia bidii kuhakikisha kwamba ameharibu elimu ya Kenya hii. La pili ni kwamba tulipokuwa na Gen Z kulikuwako na mauaji mengi sana sana. Na tunaavishwa ya kwamba kuna watu wengine ambao walichomwa hapa kwa barak. Mili zingine zilichomwa hapa kwa barak. Na kwa sababu tunataka kujua ukweli wa haya mambo, ndio tunasema ya kwamba wale ambao ni wachunguzi wa